Msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3. Radio hii inakufikia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Kipindi kinachofuata sasa ni kipindi cha neno la Mungu, kipindi cha taa ya miguu. Kukualika katika studio hizi ni mimi ninayerusha kipindi, Sabina Geleja, nikiwa na msimamizi wa kipindi, mwinjilisti Godfrey Bakuza. Kwa pamoja tunakualika tukisema karibu. Tuombe. Baba wa rehema kuu, wewe ambaye ni Eli Adonai Eli Shaddai, El Elion, mzee wa siku, asante kwa baraka ya kuketi miguuni pako wakati huu kuweza kusikiliza ukinena nasi maneno ya uzima. Tunakushukuru. Asante Bwana kwa neema hii. Tunakusikiliza na tutakusikiliza ili jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mpendwa msikilizaji, kama nilivyotambulisha kipindi, ni kipindi cha taa ya miguu, kipindi ambacho huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries, huduma ambayo makao yake makuu ni Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Kipindi hiki huwa kinakuja kwako mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa, saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake kusikiwa saa 4 mpaka saa 5 usiku kwa siku hizo hizo. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Na pia katika kipindi hiki tunapenda tu kukujulisha kwamba Mungu ameibariki Okoa FM Radio. Sasa radio hii unaweza kaipata mtandaoni bila wasiwasi wowote, popote ulipo duniani unaweza kaipata mtandaoni. We are online. Kwa hiyo hata haya masomo unaweza kayapata online. Unaweza kayapata mtandaoni. Kwa hiyo ili kujua ni link gani, wasiliana na msimamizi wa kipindi, atakuelekeza hiyo link ambayo utabofya, utaweza kutupata tukiwa hewani kwa njia ya mtandao. Wasiliana na msimamizi wa kipindi. Kama uko nje ya nchi, basi utawasiliana kwa namba ukianza na alama ya kujumlisha 255 768 581 465. Ninarudia, kama uko nje ya nchi unawasiliana na msimamizi wa kipindi akupe link ya kutupata mtandaoni kwa namba ya alama jumlisha 255 768 581 465. Kama uko hapa nchini, basi utampata kwa namba 0768 581 465. Narudia, ulioko nchini utampata msimamizi wa kipindi akusaidie namna ya kuingia mtandaoni kwa 0768 581 465. Karibu sana. Na muda huu basi tunaweza tukaanza somo letu la leo, somo ambalo linasema kanuni za kukikaribia kiti cha neema na kupokea mahitaji yetu. Kanuni za kukikaribia kiti cha neema na kupokea mahitaji yetu. Utajua kwamba tukisema kiti cha neema ni kumkaribia Mungu, karibia kiti chake. Haleluya. Hakuna serikali ambayo haina kanuni. Na nimewahi kufundisha kwamba Mungu ni serikali. Anaongoza serikali ya mbinguni. Serikali hii haifuati demokrasia. Wala sio dikteta.
Serikali ya Mungu ni serikali ya uungu. Ina kanuni zake. Kwa tunapokwenda mbele zake, tunapokwenda mbele ya hiki kiti chake cha neema ili tuweze kupokea mahitaji yetu, tunatakiwa tufuate kanuni. Ziko kanuni. Mahala fulani Mtume Paulo anasema yaliyoko duniani ni kivuli cha yale yaliyoko mbinguni. Kwa hiyo kama hapa serikali za duniani zina kanuni zake, kwa nini serikali ya mbinguni isiwe na kanuni? Haleluya. Kwa leo tutaangalia na Roho Mtakatifu atatusaidia kuzielewa, kuzijua na kuzielewa kanuni za kukikaribia kiti cha neema na kupokea mahitaji yetu. Hakuna mwanadamu ambaye hana mahitaji wakati wowote ule. Mahitaji yapo na tunahitaji kujua tunamwendeaje huyu mwenye kutupa mahitaji yetu. Haleluya. Kanuni ya kwanza. Sisemi kwamba hizo zingine sio za muhimu, lakini si lazima nyingine itangulie na zingine zifuate. Haleluya. Kanuni ya kwanza. Usimvamie Mungu kwa mahitaji yako. Usimvamie Mungu. Unajua kuna watu wanasema wanaingia kwenye maombi, lakini ukweli wanamvamia Mungu. Mungu havamiwi. Tuna maana gani? Taa miguu ina maana gani tunaposema kwamba usimvamie Mungu? Yaani mtu anasema anaenda mbele za Mungu kupeleka hoja zake, apewe mahitaji yake, anaenda kwenye maombi. Yaani akifika tu hapo sehemu ambayo anaenda kuomba, kama ni chumbani, kama ni chini ya mwembe, kama ni wapi, anaanza tu, "Baba, mimi nilikuwa naomba unifanyie hiki. Baba, mimi watoto hawana ada. Baba, hatujala tangu juzi. Baba, unajua mume wangu anavyonipiga. Baba, unajua mke wangu alivyo mkorofi. Jana kanionyeshea maji ya kuoga kwa miguu badala ya kunipa kwa mkono." Yaani mtu tu anaingia anamvamia Mungu. Haya ni maombi ya kigaidi sasa. Wewe unakuwa gaidi mbele za Mungu. Mungu havamiwi. Yaani huo ni uvamizi. Kuna utaratibu wa kumwendea Mungu. Yaani hata kama umepatwa na kitu gani, usihalalishe kwenda mbele za Mungu kwa staili ya kumvamia. Mungu havamiwi. Hebu twende kwenye Zaburi ya 100. Zaburi ya 100. Mstari wa 4. Biblia inatuambia nini? Zaburi ya 100 mstari wa 4. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Ukienda na mstari wa 5. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Asa wewe ndugu yangu, msikizaji wa Taa Miguu, mwenye tabia kumvamia Mungu. Mungu havamiwi tunasema. Unapoingia mbele za Mungu, Biblia imekuambia hapa kwenye Zaburi 100 mstari wa 4 na 5. Ingia kwa kushukuru. Ingia kwa kushukuru. Ingia kwa kusifu. Ingia kwa kulihimidi jina lake. Haleluya. Hivi unapoingia kwa staili ya kumvamia Mungu, ni nini unataka kutuambia? Kwamba huyu Mungu hajawahi kukutendea kitu chochote chema. Yaani huna sababu hata moja ya kumshukuru Mungu. Hivi ni kweli? Wewe mwenye tabia kuingia kwenye maombi kwa staili ya kuvamia, yaani ni gaidi. Unajua magaidi ndio wanavamia. Gaidi hatoi taarifa, gaidi hana sifa, gaidi hana shukrani. Unapoingia mbele za Mungu kwa staili ya kumvamia, hata kushukuru, hata kumiminia shukurani, unataka kutuambia kwamba huna sababu hata moja. Okay. Unaweza usiwe na sababu hata moja. Huna hata robo sababu basi. Huna hata robo sababu ya kumshukuru Mungu. Unaingia kwa kumvamia. Huna kitu cha kumwambia Mungu asante. Biblia imetuambia tuingie mbele zake kwa kushukuru. Yaani kwamba ile tu kwamba upo na unaenda mbele za Mungu, uone kama ni sababu ya kushukuru. Kwa nini usianze kumwambia Mungu na kushukuru
kwa ajili ya zawadi ya uhai. Unajua uhai ni zawadi. Hivyo unashindwa hata kumshukuru Mungu kwamba asante niko hai na leo niko mbele zako. Asante kwa sababu ya familia yangu. Asante nina akili timamu. Asante ninajua upo Mungu. Ninajua upo Mungu wa kukuletea mahitaji yangu. Asante kwa sababu ninaamini katika wewe na katika nguvu zako. Asante kwa upendo wako. Asante ulimtoa Yesu akanifia msalabani. Hivi kweli huna sababu ya kumshukuru Mungu? Hata robo sababu huna? Wewe naongea na wewe, taya miguu naongea na wewe mwenye mazoea ya kwenda mbele za Mungu kwa staili ya uvamizi. Yaani huo ni ugaidi. Unamvamia tu Mungu na mahitaji yako. Huna kweli sababu ya kushukuru? Hata moja. Kabisa kabisa. Haya, hiyo miguu uliyosimamia akikukata. Hiyo mikono akikukata. Yaani unashindwa kumwambia Mungu asante nina mikono. Leo asubuhi nimeweza kunyanyua ndoo, nimeenda kuoga. Yaani unashindwa kushukuru. Yaani huwezi ukakosa kitu cha kumshukuru Mungu ndugu. Taya miguu inakuambia hivi, huna hata robo sababu ya kutomshukuru Mungu. Yaani kinyume chake ni kwamba una mambo mengi mno ya kumwambia Mungu asante kuliko mahitaji yako unayopeleka. Sababu za kumshukuru Mungu ni nyingi mno kuliko idadi ya mahitaji unayotaka kupeleka. Unashindwa kumwambia Mungu asante kwa nguo niliyovaa. Kuna mtu mmoja alisema alikuwa akililia viatu, apate viatu. Anamwambia Mungu sina viatu. Siku alipokutana na mtu hana miguu akaacha kulilia viatu. Halo? Mtu alikuwa akiomba viatu. Anamwambia Mungu mimi sina viatu. Mimi sina viatu. Akakutana na mtu hana miguu. Wewe unalilia viatu uweke kwenye yani miguu yako ikae kwenye viatu. Sasa kuna mtu hana miguu ya kuvaa hivyo viatu. Unashindwa kumwambia Mungu asante kwa miguu? Unashindwa kumwambia Mungu asante kwa sauti? Nikisema ninasikika. Una habari kuna watu ni mabubu. Hivi ni nini lakini wasikizaji wa taa miguu tunamvamia Mungu kwenye maombi? Hatuna cha kushukuru hata. Unakosa siri kubwa sana ndani ya shukrani. Yaani ukijifunza kuingia mbele za Mungu kwa kuanza kumimina shukrani kama tulivyosoma kwenye Zaburi 100 mstari wa 4 na wa 5 kwamba ukaanza kwa kushukuru, ukaanza kwa kulisifu jina lake, ukaanza kwa kulihimidi jina lake. Ndugu, utazama hapo. Utazama sana hapo na mahitaji yako yatakuwa yakihudumiwa humo humo kwenye shukrani na kumsifu Mungu. Watu wengi sana wanasema mimi Mungu hanijibu, mimi Mungu hanijibu. Lakini staili yako ikoje? Unajua kama we ni mvamizi, we endelea kumvamia Mungu, lakini Mungu ameweka utaratibu wa kwenda mbele zake. Anataka uingie, mimi niingie mbele zake kwanza kwa shukurani. Vipo vitu ambavyo tayari amefanya, alafu bila we kuomba. Siku moja Mungu aliniambia, akasema Sabina, mnapaswa kunishukuru kwa vitu ambavyo hamjawahi kuniomba hata siku moja na bado ninafanya na naendelea kuwafanyia. Na ukiangalia kweli, vitu ambavyo tunanufaika navyo vingi kutoka kwa Bwana ni vile ambavyo sisi hatujawahi kuomba. Nataka msikilizaji mmoja tu huko aliko aniambie ni lini aliingia kwenye maombi kuomba oxygen, kuomba hewa ya oxygen. Lini uliingia kwenye maombi ukafunga na kwambia umefunga kavu, wale wafunga kavu wale siku saba na kwambia unaomba hewa ya oxygen lini? Lakini Mungu sanakupa unaivuta. Kwa nini usimwambie Mungu asante kwa hewa hii ambayo silipi bili? Hakuna luku ya hewa ya kuvuta.
Tena ni hewa safi, mwenye amesha ichuja, anajua mwenye anako chuja. Sisi tunavuta ni safi. Kwani usimwambie Mungu asante kwa hewa safi navuta, alafu silipi bili. Hakuna mita ya luku kwa ajili ya hewa. Hivi sijui wengine ingekuaje kama kungekuwa na luku. Umewahi kujiuliza? Hii hewa tunayovuta ingekuwa kwa utaratibu wa luku. Wangapi wamewahi kukaa giza majumbani kwao kwa sababu kukosa kununua unit za umeme? Asa je kwenye hewa ingekuaje? Hewa ya kuvuta. Taa ya miguu leo inazungumzia kanuni za kukikaribia kiti cha neema. Na tunazungumzia kanuni ya kwanza, kwamba usimvamie Mungu kwa mahitaji yako. Usifanye utaratibu staili ile ya kuvamia, yani hujui hata kumshukuru huyu Mungu. Yani unaingia pale kana kwamba Mungu hajawahi kukufanyia kitu chochote. Hivyo unashindwa kumwambia Mungu asante, nina akili timamu. Asante nina akili timamu. Umeshawahi kukutana na vichaa? Ukaona maisha anayoishi? Yaani sijui taa miguu iseme nini. Ile ninachokuambia ni kwamba una mambo mengi ya kumshukuru Mungu kuliko mahitaji yako ulionayo. Wewe fanya jaribio. Baada ya hiki kipindi au baadaye jipangie tu muda. Useme tu kwamba naingia kushukuru. Namshukuru Mungu, uone matokeo yake. Hello? Shujaa msalaba inuliwe. Kanuni za kukikaribia kiti cha neema. Nachelea nisije nikazama sana hapo. Ila tunachosema kanuni ya kwanza, usimvamie Mungu kwa mahitaji yako. Fuata kanuni iliyoko katika Zaburi ya 100 mstari wa 4 na wa 5, kwamba lazima uingie kwa kushukuru, uingie kwa kumsifu. Yaani kuna watu wao wanamimina tu haja zao mbele za Bwana, wanaondoka. Hawajai kumsifu Mungu kwa lolote. Iwe ni kwa maneno tu ya kuongea, kwa sababu kumsifu Mungu unaweza kumsifu kwa aina mbili. Unaweza kumsifu kwa kuongea maneno. Ukasema Mungu wewe ni mkuu. Hakika wewe ni Jehova. Zaidi yako hakuna Mungu. Wewe uko juu ya yote. Mkono wako unatenda maajabu. Yaani ukamsifu, Natazama uumbaji wako. Mungu ninashangaa milima ya Uluguru. Mungu ninakushangaa hata ndege wanavyoimba, sauti ulizitoa wapi? Yaani unamsifu Mungu kwa maneno yako. Lakini pia unaweza kumsifu Mungu kwa nyimbo. Kuna watu wanaingia mbele za Mungu kupeleka mahitaji yao kavu kavu. Hawamsifu Mungu kwa maneno ya kuongea. Hawamsifu Mungu kwa nyimbo. Wao ni nisi nitumie neno gani? Wanamiminia tu mahitaji. Nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Mwaka huu nisipokwenda kusoma Mungu itakuwaje? Kwani wangapi wasomi na wanaishi wewe? Wewe ndio unamvamia Mungu kwa sababu hiyo? Hebu msifu basi. Una mambo mengi ya kumsifu Mungu, na hata ukipewa miaka milioni 10, ukaambiwa hii miaka milioni 10 kazi yako ni kumsifu Mungu, hutamaliza. Ana sifa nyingi mno. Lakini kwenye kile kipindi chako cha ule muda uliotenga kwa ajili ya maombi, unashindwa hata kumsifu kwa maneno mawili matatu. Unashindwa hata kumpa sifa zake. Unashindwa hata kumwimbia wimbo mmoja tu. Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota nguru mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Unashindwa kumwimbia Mungu? Wewe unavamia tu. Kanuni za kukikaribia kiti cha neema. Kwanza, jifunze kumshukuru Mungu. Jifunze kumpa sifa zake. Msifu Mungu. Lihimidi jina lake.
Kumbuka hili jina, anasema kwenye kitabu cha Malaki, sura ya kwanza. Jina langu latisha katika mataifa. Ebu lisifu hili jina linalotisha katika mataifa. Shujaa msalaba, ainuliwe. Unajua, watu wanakwenda mbele za kiti cha neema kama vile, yani ni kiti fulani hivi kikilicho filisika, ambacho hakina heshima. Kinachoisikitisha taa ya miguu ni kwamba tunapokwenda mbele ya wakuu wa dunia hii, tunaenda sio kwa mkuu wa wilaya, tunaenda sio kwa katibu nani yule mtendaji wa tarafa, tunaenda sio kwa mkuu wa mkoa, hasa kwenda mbele ya mkuu wa nchi, ndio usiseme mbele ya rais. Tunavyonyenyekea hivyo viti, tunavinyenyekea kupita maelezo. Siseme usinyenyekee, lakini swali ni hili: kwa nini unaheshimu viti vya wakuu wa dunia alafu unashindwa kuheshimu kiti hiki tunachozungumzia leo katika somo hili, kiti cha neema? Sio kama una habari ya kiti cha neema kikoje. Ebu ngoja ni kusomee kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana, sura ile ya nne. Ufunuo wa Yohana, sura ya nne. Nina kusomea tu mstari wa kwanza mpaka wa 11. Baada ya hayo naliona na tazama mlango kafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huko, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Na mara nalikuwa katika roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi. Mstari wa nne. Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kuna toka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Mstari wa sita. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Mstari wa nane. Na hawa wenye uhai wa nne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukurani, yeye aliye hai hata milele na milele, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako navyo vikaumbwa. Shujaa msalaba ainuliwe. Nikusomee Ufunuo Yohana sura ya tano, nakupa picha ya hicho kiti cha neema kikoje, mazingira yake. Ufunuo Yohana sura ya tano mstari wa 11 mpaka wa 14. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi, na za wale wenye uhai, na za wale wazee,
na hesabu yao ya nini, hesabu ya malaika ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. Umewahi kusikia hiyo hesabu? Shujaa msalaba inuliwe. Hiyo ni idadi ya malaika wanaokizunguka kiti cha enzi. Na kusomea, hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. Nipe jawabu hapo. Mstari wa 12. Wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe, mstari wa 13, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya inchi na chini ya inchi, ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, na livisikia vikisema. Viumbe vingapi? Kila kiumbe. Baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi, na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Haleluya. Shujaa msalaba inuliwe. Ninakupa taswira ya kiti cha neema kilivyo, mazingira yake. Mahala pengine Biblia inaandika kwamba hicho kiti chenyewe ni moto, na magurudumu yake ni miali ya moto. Isaya sura ya 6. Wewe ambaye unaenda mbele ya hicho kiti, kwa utani utani fulani hivi, unaenda mbele ya hicho kiti kwa mzaha, ninakupa taswira ya kiti cha neema kilivyo. Isaya sura ya 6 mstari wa 1. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Hicho ni kiti cha neema. Kwa kifupi tu, nimekupa kwa kifupi tu mazingira ya kiti cha neema kilivyo. Mazingira ya kiti cha neema yalivyo. Wewe unapokwenda mbele ya kiti cha neema, mambo yanayoendelea ni hayo niliyokusomea. Ndivyo yalivyo. Hapa haizungumzi siyo mwaka gani, siyo kesho. Yani wewe unapokwenda mbele ya kiti cha neema, ujue unakwenda mbele ya kiti chenye mazingira hayo. Sasa inakuwaje unakwenda kwa mzaha? Inakuwaje una ujasiri wa kukivamia kiti chenye mazingira kama hayo? Unavamia tu. Ndio maana Mungu amesema kwenye Zaburi ya 100 pale mstari wa 4 na 5. Unapoingia mbele ya Mungu, ebu ingia kwa kushukuru, ingia kwa kusifu, ingia kwa kulihimidi jina lake. Huyu Mungu sio Mungu wa mzaha. Mazingira ya kiti chake ni hayo niliyokusomea. Je, imekupasa wewe kuingia mbele ya hicho kiti, kukikaribia hicho kiti kwa unyenyekevu namna gani? Kwa sifa zilioje? Kwa shukrani zilioje? Badala ya kuingia tu na kuanza kuvamia, sina hiki, sina hiki, sina hiki. Mazingira ya hiki kiti cha neema yanastahili sifa kwanza, yanastahili shukurani kwanza, yanastahili yeye aketie juu hicho kiti jina lake lihimidiwe. Shujaa msalaba ainuliwe. Angalia tuliposoma Isaya 6 mstari wa 1. Isaya anatuambia nini? Aliona nini? Anasema aliona kiti kilicho inuliwa juu sana. Yani hamna kipimo, ni juu sana. Utajaza mwenyewe juu sana inaishia wapi? Halafu pindo la vazi la huyu aliyeketi kwenye hicho kiti limejaza hekalo. Soma vizuri. Biblia isemi vazi lake lilijaza hekalo. Pindo tu limejaza hekalo. Pindo la vazi ni kipande kidogo. Ni kipande kidogo mno. Ni sehemu ndogo. We hapo ulipo si umevaa?
angalia pindo, pindo linachukua sehemu gani ya nguo? Sehemu ndogo kabisa ya nguo ndio huo ni pindo. Wakati mwingine kwa kutegemea na fundi aliyoshona au style ya nguo, eh? Pindo aliwezi likazidi sentimita moja kwa upana. Pindo. Na kuna nguo ambazo pindo zinafanywa kudariziwa tu. Kwa yani hata nusu sentimita ifiki. Jumla ya mambo yote tunasema pindo ndi sehemu ndogo mno ya vazi. Hata kama pindo liko kwenye mkono, pindo liko huku chini, bado pindo ni sehemu ndogo sana. Sasa tunaambiwa na Isaya, sura ya 6 mstari wa kwanza. Pindo tu la vazi la Mungu ndio lilijaza hekalu. Je, hilo vazi lenyewe ndio likoje? Ikiwa pindo linajaza hekalu, vazi lenyewe, tuache vazi, yeye mvaaji yukoje? Sasa hicho ndicho kiti cha neema ambacho wewe umekizoelea tu. Unapokwenda kukikaribia hiki kiti, unaenda tu kiholela holela fulani hivi. Hmm? Lakini utakapoitwa mbele ya Magufuli, utaenda unatambaa. Hey, unatembelea magoti mpaka Magufuli wa watu alivyomnyenyekeva kwambie simama tu, mimi ni mwanadamu kama wewe, simama tu, mnyenyekevu yule baba. Lakini mbele za huyu Mungu ambaye pindo tu la vazi linajaza hekalu, unaenda kiholela unamvamia wewe. Shujaa msalaba inuliwe. Hebu kuanzia leo jifunze upya namna ya kukikaribia hiki kiti. Jifunze upya kukikaribia kiti cha neema. Sio kiti cha mzaha. Nimekusomea kwa sehemu tu. Hayo maandiko nenda uyasome tena. Jinsi mazingira ya hiki kiti yalivyo. Yanastahili sifa kwanza kabla hujabwabwaja mahitaji yako. Mazingira yanastahili kusifu. Mazingira yanastahili shukurani za huyo aketie kwenye hicho kiti. Haleluya. Shujaa msalaba inuliwe. Kanuni ya pili. Tunajifunza leo kanuni za kukikaribia kiti cha neema na kupokea mahitaji yetu. Kanuni ya pili, kikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Kikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Nimetoka kukusomea mazingira ya kiti. Ni mazingira yanayotisha. Ni mazingira ya utukufu mkubwa mno. Ni mazingira ya utisho usioneneka. Unahitaji ujasiri kukikaribia hiki kiti. Ndipo tunasoma katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kiti cha neema unahitaji ujasiri kukikaribia. Huu ujasiri ukoje? Tunasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 21 na 22. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. Halo? Shujaa msalaba inuliwe. Mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. Na lolote tuombalo, twalipokea kwake. Kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Huo ndio ujasiri unaozungumziwa. Unapokikaribia kiti cha neema, unahitaji kukikaribia kwa ujasiri ili upewe mahitaji yako. Sasa ujasiri huu umefafanuliwa kwenye waraka wa kwanza Yohana. Hiyo sura ya 3 mstari wa 21 na 22. Kwamba
mioyo yetu isipo tuhukumu, tunakuwa na ujasiri kwa Mungu. Hakika. Mioyo yetu isipo tuhukumu. Na kitu gani kinaweza kikafanya mioyo ituhukumu? Ni pale ambapo hatuzishiki amri zake. Na hatutendi yapendezayo machoni pake. We kama ushiki amri za Mungu, kama huenendi sawa sawa na sheria za Mungu, kama huyatendi yapendezayo machoni pake, ujasiri unautoa wapi? Wa kukijongea kiti cha namna hii ambacho nimekusomea kwa kifupi tu mazingira ya hicho kiti yalivyo. Kwa hiyo tunahitaji ujasiri. Ujasiri ambao unatokana na mioyo yetu kutohukumiwa. Yaani usikii hukumu yoyote unapokwenda mbele za nini? Mbele ya hiki kiti cha neema. Husikii kuhukumiwa. Kwa maana kwamba unazishika vizuri amri zake na unatenda yapendezayo machoni pake. Huo ndio ujasiri. Utakapokuwa unazishika amri zake, utakapokuwa unatenda yapendezayo machoni pake, moyo wako hautakuhukumu. Kwa hiyo unapata ujasiri wa kukijongea kikiti na kupewa mahitaji yako. Tunaposoma katika Isaya sura ya 38 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Tunakuta habari za mfalme Hezekia. Mfalme Hezekia. Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Biblia inasema, siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme, akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Mstari wa pili. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, e Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Mstari wa sita. Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru. Nami nitaulinda mji huu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Hezekia anapewa ujumbe na nabii Isaya kwamba katika huo ugonjwa hawezi kupona. Kwa hiyo atengeneze mambo ya nyumba yake. Hezekia alikuwa na ujasiri. Moyo wake ulikuwa haumhukumu jambo lolote mbele za Mungu. Ndipo anageukia ukutani, anaongea yale aliyoyaongea nimekusomea. Anasema, kumbuka nilivyoenenda kwa ukamilifu. Kumbuka, anamkumbusha Mungu. Ana vitu vya kumkumbusha Mungu kwa ujasiri. Moyo wake Hezekia haukumhukumu katika jambo lolote mbele ya kiti cha neema. Anasema, kumbuka na kusii kwamba nimekwenda mbele zako. Nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Unaona ujasiri wa Hezekia. Hakuwa na kitu cha kumhukumu. Moyo wake ulikuwa hauhukumiwi katika neno lolote. Anakuwa na ujasiri wa kumwambia Mungu, kumbuka nilivyoenenda mbele zako. Huo ndio ujasiri unaozungumziwa. Huo ndio ujasiri unaozungumziwa katika Waebrania 4:16. Kwamba tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri
na ndicho anachozungumza Yohana katika waraka wake wa kwanza pale, nimekuambia sura ya 3 mstari 21 na 22. Mioyo yetu isipotuhukumu, tunakuwa na ujasiri kwa Mungu. Hezekia hakuwa na kitu cha kumhukumu kwenye moyo wake. Ana kila ujasiri, ana ujasiri wa kumwambia Mungu hafi mtu. Hafi mtu. Kumbuka mimi nilivyoenenda Mungu. Kumbuka mambo haya na haya na haya. Anamkumbusha. Na akalia sana sana. Lakini kilichomfanya Hezekia aweze kuwa na ule ujasiri ni mwenendo wake na Mungu. Kwamba alizishika amri. Alitendea pendezayo machoni pa Mungu. Je, wewe msikizaji wangu, unao ujasiri unapokwenda mbele za Mungu? Unao ujasiri? Moyo wako haukuhukumu juu ya neno lolote? Una ujasiri wa kumwambia Mungu, kumbuka nilivyoenenda mbele zako. Kumbuka nilivyosema haya na haya. Kumbuka hiki nilichofanya. Kumbuka hiki. Una kitu gani cha kumkumbusha Mungu? Bila kuhukumiwa moyo wako. Una kitu gani cha kumkumbusha Mungu? Kwa ujasiri kabisa. Mungu akaweza kugairi kama alivyogairi kwa nani? Kwa Hezekia. Wengi tunachukua tu ile sehemu ya pili ya Hezekia. Pala aliposema Hezekia akalia sana sana. Wengi tunakwenda mbele ya kiti cha neema na machozi. Machozi tunayo. Alafu si machozi, tuna makamasi. Tunalia mpaka huku tunapenga makamasi. Mimi na wasasi, kuna watu wanapoenda kwenye maombi wanabeba na ndoo kabisa ya kukinga machozi na makamasi. Lakini Hezekia alikuwa na pande mbili. Alikuwa na ujasiri wa kumkumbusha Mungu mahusiano yake yeye Hezekia na Mungu, alivyoenenda mbele za Mungu, alivyozishika amri zake, alivyotenda yapendezayo machoni pa Mungu. Ya hakwenda tu na machozi. Na tunaona kilichotokea. Mungu anagairi. Anaampa haja yake ya kuendelea kuishi. Kwa sababu Hezekia alipokwenda mbele za Mungu alienda kuomba nini? Aongezewe umri wa kuishi. Tunaona Mungu anamuongezea miaka 15. Lakini juu ya hiyo miaka 15, Mungu anampa Hezekia vitu ambavyo hakuomba. Shujaa msalaba inuliwe. Anampa Hezekia bonus. Unajua bonus ni kitu ambacho yani ni zawadi tu, nyongeza. Anapewa nyongeza. Mstari ule wa 5, Mungu anamwambia Isaya 38, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Mstari wa 6 sasa kuna bonus. Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Unajua Hezekia alipokwenda mbele za Mungu, alipogeukea ukutani akawa analia. Hakuomba ulinzi. Alikuwa haombi ulinzi. Haleluya. Shujaa msalaba inuliwe. Hezekia alienda kuomba aongezewe umri, kwamba afi mtu, Mungu unaniondoaje? Umesahau vitu ninavyofanya? Lakini Mungu anampa na nini? Na bonus. Anampa nyongeza. Kumbe kabla ya hapo ilikuwa mji ule utekwe na mfalme wa Ashuru. Kumbe kabla ya hapo mji ule haukuwa na ulinzi wa Mungu. Maana sasa Mungu anamwambia Hezekia, sasa nitaulinda mji huu. Yaani miaka kamaongezea ya kuishi. Alafu anamhakikishia ulinzi. Kumbe kabla ya hapo mji ule haukuwa na nini? Na ulinzi wa Mungu. Mioyo yetu isipotuhukumu. Kanuni ya pili tunayozungumzia ni kukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Na ujasiri tutakuwa nao ikiwa mioyo yetu haituhukumu. Na mioyo yetu haitatuhukumu ikiwa twazishika amri zake na tunatenda yapendezayo machoni pake. Tunashangaa tu kwenye makanisa humu. Kila mwaka siyo, kila mwezi kuna maombi, kila baada siyo muda gani makanisa yamejipanga na maombi. Lakini tija ya yale maombi ina alama nyingi za kuuliza. Kwa sababu kuna watu wanaenda pale wakiwa
hawatendi yanayompendeza Mungu, hawashiki amri za Mungu. Inasikitisha leo makanisani humu wachawi wapo, tunaomba nao. Sasa Mungu amsikize mchawi kweli? Eh? Amsikize mchawi? Ndio maana kanisa lisongi mbele. Kanisa limeduma. Kwa sababu mbele za Mungu anakwenda watu ambao hawatendi anayompendeza Mungu. Na mwingine anakwenda hana ule ujasiri kwa sababu hajatekeleza mambo kadha wa kadha. Na mwingine anajihukumu kabisa. Anasema mimi Mungu hajanijibu si kwa sababu ya ile dhambi. Sasa kwa nini umeifanya? Si uiache? Hello? Shujaa msalaba inuliwe. Kanuni ya pili, kukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Tunapata ujasiri kama wa Hezekia ikiwa tutakuwa kama Hezekia. Hezekia alikuwa na ujasiri wa kumwambia Mungu kumbuka. Je, wewe leo ukienda mbele za Mungu una ujasiri wa kumwambia kumbuka? Unamkumbusha nini? Yaani licha ya machozi yako unayomwaga pale na kamasi nyingi, una nini cha kumwambia Mungu kumbuka? Yaani umeenda na uhitaji wako. Hezekia alienda mbele za Mungu akihitaji kuongezewa umri wa kuishi. Akawa na ujasiri wa kumwambia Mungu kumbuka. Hivyo unaniondoaje duniani Mungu? Kumbuka. Akamkumbusha Mungu. Wewe leo una nini cha kumkumbusha Mungu? Una ujasiri upi wa kumwambia Mungu kumbuka? Akumbuke nini? Yaani swali taa ya miguu inauliza, unapokwenda leo mbele za Mungu, unapokwenda mbele za kiti cha neema ili upewe mahitaji yako, je, unayo maombi ya Hezekia ya ujasiri wa kumwambia Mungu kumbuka? Kumbuka, yani unamkumbusha? Ana kitu cha kukumbuka cha kuweza kuhalalisha wewe kupokea mahitaji yako? Ana kitu gani cha kukumbuka kutoka kwako? Unazishika amri zake? Unatenda yapendezayo machoni pake? Ni mambo gani ambayo Mungu anaweza kukumbuka? Unaposoma pale injili ya Luka sura ya 7 pale, kuanzia mstari wa 2 mpaka kwenye 4 na 5, kuna habari pale ya yule mkuu wa sinagogi ambaye mtumwa wake alikuwa hawezi. Akatuma wazee wa Kiyahudi kwenda kwa Yesu. Wale wazee wa Kiyahudi wakamwambia Yesu, huyu amestahili umponye mtumwa wake kwa sababu ni mtu anayelipenda taifa letu. Ni mtu ametujengea sinagogi. Yaani wanapeleka hoja. Yesu akumbuke hayo. Hezekia alipeleka hoja mbele za Mungu, anasema kumbuka. Swali ambalo taa miguu inakuuliza leo, wewe ukienda mbele za Mungu una kitu gani cha kumwambia Mungu akumbuke? Nini kinakupa ujasiri wa kumwambia Mungu kumbuka? Kitu gani akumbuke? Kitu gani? Jihoji hapo ulipo. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidia kujihoji. Una nini ambacho unaweza kaenda mbele za kiti cha neema? Ndio una mahitaji yako hapo. Ujasiri upi unao wa kumwambia Mungu kumbuka? Akumbuke nini? Akumbuke lipi? Akumbuke kitu gani? Hezekia anamwambia kumbuke na anamtajia vitu vya kukumbuka. Leo wengi wanasema wanaona maombi yao hayajibiwi na Mungu. Ni sawa. Ukienda mbele za Mungu una hoja ipi unamwambia Mungu akumbuke? Je, wewe ni jasiri mbele za Mungu? Unao ujasiri wa kumkumbusha Mungu? Ni vitu gani unamkumbusha Mungu? Au la, huna cha kumkumbusha? Na Mungu ana kanuni zake. Ana kanuni. Unapokikaribia kiti cha neema kuna kanuni. Ukikaribia kwa ujasiri, ujasiri unaotokana na wewe, na wewe moyo wako kuto hukumiwa, hujisikii hukumu yoyote mbele za Mungu. Hakuna hukumu yoyote inakusumbua. Hujisikii hukumu, unashika amri zake yote umeyatekeleza yapendezayo machoni pake. Swali taa miguu inakuuliza, je, uko katika hali gani? Unapokwenda wewe mbele za Mungu leo, una ujasiri wa kumkumbusha lipi? Ni kipi unamwambia Mungu kumbuka? Alafu akumbuke
iwe kama kwa Ezekia, mwambie Isaya rudi haraka kwa Ezekia, mwambie huyu namuongezea miaka 15. Tena naweka na ulinzi kwenye mji. Na nitahakikisha mfano wa Ashuru hawafanyi wao kuwa mateka. Ni lipi hilo ambalo unaweza kaenda nalo mbele za Mungu? Na angalia huu mstari wa 21 wa Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 nilipokusomea. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. Na lolote tuombalo, twalipokea kwake. Lolote tuombalo, twalipokea kwake. Kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Hali yako ikoje? Taya miguu inakuuliza tunavyoenda kumalizia kipindi. Inakuuliza mpendwa msikilizaji, hali yako ikoje? Una ujasiri wa kukiendea kiti cha neema? Huna hukumu yoyote kwenye moyo wako? Unatenda yapendezayo? Watu unaweza kuona kama hitaji lako ni kubwa sana, lakini kwa sababu tu umekosa ujasiri. Umekosa ujasiri, unasema ili tena sasa nitamwambiaje Mungu? Kwa nini ukose kumwambia? Manake hapo umekosa nini? Ujasiri. Niwie radhi kama nitakuwa na wachosha, lakini naomba nirudie ule ushuhuda wangu. Kwamba wakati ule ambapo nilikuwa nakabiliwa na hitaji la shilingi milioni 150 kulipa ada kule Umoja wa Falme za Kiarabu, nilikwenda mbele za Mungu kwa ujasiri. Nilikikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, nikiwa sihukumiwi lolote moyoni mwangu. Nikamwambia Mungu, kumbuka. Kumbuka watoto yatima wangapi nchini nimewasomesha. Kumbuka. Wengine ishawasahau na majina. Maa wameshakuwa watu wakubwa, kuna maheadmaster wa shule, kuna si wakuu wa vyuo. Wengi. Nikamwambia Mungu, kumbuka. Watoto yatima nimewasomesha. Kumbuka watoto waliokuwa katika mazingira magumu niliowasomesha, ni kwa sijui wazazi wao wala nini. Mimi naokota na wafuatilia tu shule wanayosoma, mimi naenda kulipa huko ada, napeleka huko sare na nini. Wengine nimewasomesha pale chuo kikuu Mzumbe. Unamkuta mwanafunzi darasani kesho haonekani, kesho kutwa unamfuatilia na sema, mwalimu, mimi hata mtihani wako sitafanya kwa sababu sijalipa ada. Namlipia ada. Nikamwambia Mungu, kumbuka. Kwani wewe umesemaje kwenye Wagalatia 6? Wewe huziakiwi, apandacho mtu atavuna. Mimi nilipanda ada, lazima nivune ada. Haleluya. Shija msalaba inuliwe. Wewe soma Galatia 6 mstari wa 7 mpaka wa 10 kule. Au tuseme mpaka wa 11. Mungu haziakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Lakini mahala pengine kwenye Zaburi, Biblia, nikana mwambia Mungu, umesema amkumbukaye maskini anamkopesha Mungu. Nikamwambia Mungu, kumbuka wale watoto wote, watu wote nilio jitoa nikawalipia ada, nilikuwa na kukopesha, sasa nilipe. Kwa ujasiri. Yani nilikuwa na ujasiri wa kumwambia Mungu anilipe, ni wakati wake, ni zamu yake kunilipa. Si amesema amkumbukaye maskini anamkopesha Mungu? Kambia nilikukopesha nilipokuwa nasomesha wale yatima na nani, watoto wa mazingira magumu, nilikuwa na kukopesha, sasa mzee lipa. Nilipe kwa ujasiri. Nimetenda apendezayo. Nimemwona maskini, nimemhurumia. Nimemwona mnyonge ana uwezo, nimemhurumia, nimejitoa, nimemlipia. Sasa yamenikuta mimi nahitaji milioni 150. Nadhani mpaka hapo unaposikia umeshachanganyikiwa. Unaendaje mbele za Mungu kuomba hela yote hiyo? Ni hela ndogo tu. Ukiwa na ujasiri mbele za Mungu. Mungu akaniambia kuna shida. Nimemwambia mkuu wa nchi alipe. Huo ushuhuda unaujua. Japo nilishtuka kidogo nilipomsikia Mungu anasema nimemwambia mkuu wa nchi. Nikamuuliza, mkuu wa nchi? Akaniambia, umjui Jakaya Kikwete? Nimemwambia Jakaya alipe hiyo ada. Na mwisho wa ushuhuda unajua. Kweli Jakaya alilipa ile ada. Mfame mkuu asifiwe. Milioni 150. Wewe si mpaka leo uko kwenye foreni ya maombi, unaomba shilingi 5000 za mtaji. Mfame mkuu asifiwe. Ujasiri mbele za Mungu. Tunazungumzia ujasiri kama kanuni ya ngapi hiyo? Ya pili, kukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Moyo wako usipokuhukumu na umetenda
yanayopasa mbele za Mungu. Mfalme mkuu asifiwe na shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya somo letu linalosema kanuni za kukikaribia kiti cha neema na kupokea mahitaji yetu. Katika kipindi kijacho tutaendelea na sehemu ya pili ya somo hili, shujaa wa msalaba ainuliwe. Nikikukumbusha tu kwamba kipindi hiki huwa kinaratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania, ambapo tunakualika siku za Jumapili kuendelea kujifunza masomo haya mubashara. Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 tunakuwepo pale Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, hapa Tanzania. Tunajifunza neno la Mungu, pia tunafundisha namna ya kujisimamia katika maombi. Lakini pia unapata nafasi pale ya kujibiwa maswali yako ya kibiblia papo kwa papo. Kwa wewe ambaye unahitaji maombezi, tafadhali wasiliana na mtumishi Aquilina Mheza, sio Muheza, Mheza. Aquilina Mheza katika namba zifuatazo: 0656 250 899. Narudia: 0656 250 899, au 0767 330 388. Narudia: 0767 330 388. Ukihitaji huduma za maombezi, wasiliana na huyo mtumishi. Na nipende kurudia kwamba redio sasa inapatikana mtandaoni. Kwa maelekezo namna ya kuipata mtandaoni, wasiliana na msimamizi wa kipindi katika namba 0768 581 465, kwa hiyo ulioko nchini. 0768 581 465. Kama uko nje ya nchi, unaanza na alama ya kujumlisha 255 768 581 465. Tukikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3, radio inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, ni mimi Sabina Geleja, kwa pamoja na msimamizi wa kipindi mwinjilisi Godfrey Bakuza, tukisema kwa heri. Nola konita, yami.